chief na assistant chiefs wawe na wanawasiliana na wenzao wa upande wa Garissa ama hata jirani wao, ndio kitendo kitendeka unapigia ya kwamba kuna wezi ambao wamepitia katika eneo lenu, na wao wanaweka roadblock ama kufunga ama kuzuia. Mambo kama hiyo ndio inatakikana. Kwa hivyo kuna machifs ambao wamelekea katika kazi yao kadha wa kadha, na tuko na hiyo mikakati ya kuwatoa katika kazi. Na wengine wameajiriwa hawakai pale. Kitendo imefanyika kama hiyo location, lazima chief ama assistant chief ya hiyo location, kama hawatarudisha zile mifugo na kujua wale watu ambao walihusika, then kazi ya chief ni na wale administrators ni gani? Ikiwa katika hiyo location wewe ndio chief ambaye anasimamia wananchi hapo, wakora wote lazima wanajua, watu wazuri wote wanajua. Wale watu ambao wamekosa chakula, wanalala njaa, wanatakana wajue, ndio watuelezee ya kwamba familia fulani kuna watu hapo walilala njaa siku moja mbili, wasaidiwe ndio mtu asikufe na njaa katika eneo yao.